We now have 17 million doses in this country that we got from AstraZeneca, Johnson and Johnson, and those vaccines have been distributed. Jana nimeona kwa runinga, nikiona kwa simu. Kuna counties wengine wako mbele kama Nyeri, kama Nairobi, kama Kisumu, kama Eldoret. County yetu ya Baringo haiko wale wa mbele na haiko wale wa nyuma, wako hapo katikati. Nataka kuomba watu wa Baringo na counties wale wengine ambao bado wako nyuma kwa mambo ya chanjo, waweze kutembelea kituo cha afya, waweze kupata chanjo. In fact, many people have been infected by this COVID. But because of vaccination, they managed to overcome the infection. Because walikuwa na nguvu, mwili inaweza kustahimili nguvu na hii virusi ya COVID. Kwa hivyo, kisawa mechitubul kwenye orpia yako, ndio unalinda. Na kuomba tafadhali. Amo nole kuroi kwa kwa riyo.